au kuna tofauti gani ambayo ya moja kwa moja mtu anaweza akasema Sumaya ni mama, Christina ni mwanamke, kwa sababu Sumaya kuna moja mbili tatu Ligi, na mimi Christina kuna moja mbili tatu hivyo. Okay. Ukiachilia mbali majukumu, kwamba mtu anaweza kaperform hivyo sawa, ukiachilia mbali labda ile attachment, ukiachilia mbali mambo mengine mengine. Mama na mwanamke ni vitu. Mbona kama vile tuchanganya? Tunaingia na kutoka tuko hapo hapo yani. Lakini hatujapata kuelewa yani ule upoa moja kwa moja kwamba mama ni yule na mwanamke ni yule. Au tusimamie msimamo wetu. Huyu ni mama na huyu ni mama. Ila huyu ni mwanamke na ni mama. Ila huyu ni mwanamke na si mama. Sina any specific points unazozitaka, but what I'm thinking ni namna watu wanavyohandle mambo yanayotokea. Okay. Kama wewe sema, unaweza ukawa ni mama kwa kuwa tu una mtoto, lakini ukawa tu ni mwanamke sio mama. Tunarudi pia kule kwenye mama bora ni nani. Kwa nadhani tofauti inakuwa ni namna watu wanavyohandle matatizo au situations ambazo wanakuwa nazo. Kwa sababu kwa kitu mfano vitu virahisi kabisa, mtu ambaye ni mama kabisa, haijalishi ni biologically mother or not, kuna namna anaweza hata kumbeba mtoto. Unaweza kumwachia tu mtoto siku moja hata masaa kadhaa, utaangalia namna anavyombeba, atakavyomlisha, atakavyombadilisha, namna atakavyokuwa na react kwenye vitu mtoto anafanya. Ukiteka kabisa, huyu ni mama anayejua anachokifanya, ama huyu tu ni mwanamke aliyekabidhiwa mtoto. Sawa sawa. Nashukuru sana. Kuna swali hili linakuja toka maisha ya babu zetu na mizetu walivyokuwa kiishi enzi hizo. Unakuwa unajua huyu binti analelewa na ani ana she has been raising up kuwa mama. Unajua tofauti na mama wa kileo. Yaani mama siku hizi kuzaa, sorry to say this, ila kuzaa kunakuwa kama ka fashion flani. Sijui mnalichukuliaje, lakini imekuwa fashion. It's a very good fashion. Very good fashion. Of course it's good. Everyone feels proud kuwa mama. Yeah. Do you reach the responsibilities of being a mom? Ama ndo globalization na dunia tatu karibu. Naomba kwanza nikisema kwamba sasa hivi sio kwamba kila mtu anaishi kwa mama. Kila mtu anaishi kwa hapa yake. Yaani sote mtu anaishi kwa mama. Yaani kila mtu anaishi kwa kuwa na mtoto. Lakini unakuta mtu ndio ana mtoto lakini hafikii zile qualities za kuwa mama. Unajua mama kama tulivyosema kwamba mama anatakiwa asimame kwa mtoto wake. Sawa. Mama ni mtu ambaye anatakiwa yaani kama tunavyosema kwamba mama anatakiwa asimame kwa mtoto wake akiwa anatembea tu. Unaona kabisa huyu amekuwa raised na mama ambaye anajua kweli huyu ni mtoto. Lakini sasa hivi kitu tunachokifanya sana tunapenda kuwa na watoto lakini hatuwezi kuwa mama. Ndio maana tunakuta sasa hivi mtoto mdogo anapelekwa club, mtoto hivyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuwa katika yale mazingira ya mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa na mtoto lakini hakuwa katika mazingira ya mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa mama. Sawa sawa, karibu. Asante mama kuongezea hapo. Mama tunafahamu ile baba jukumu. Yo mama unaweza kumuelezea jambo lako akalibeba. Yaani akalibeba kama yeye ndio yuko kwenye lile jambo. Lakini mwanamke unaweza kumuelezea jambo akalishukia tu sawa. Akakushauri katoka lakini mama analibeba na anakufuatilia. Sorry nikuulize swali kidogo hapo hapo. Mama ana yani she can walk on your shoes. Yeah, she can walk on your shoes. Mwanamke hawezi kufanya hivyo. Hapana. Tunajuaje unawezaje kutu convince kwamba huyu mama amefanya hivi na huyu ni mwanamke? Au kwa sababu ukitoa sababu kwamba amezaa, ukitoa hiyo sababu. Kwa sababu kwamba mama amezaa. Yeah, ameshakuwa na mtoto kwa hiyo amekuwa ni mama. Ukitoa hiyo sababu, unatutofautishiaje kwamba huyu mwanamke anashindwa kubeba lile tatizo lako? Okay. Mwanamke anashindwa kubeba tatizo lako muda mzuri pale ambapo unafika na kumueleza yaani tatizo lako jinsi lilivyo. Kwanza tunataka kujua imekuaje ikawa hivi, atakushauri, alafu ataugua pamoja na wewe. Alafu atataka kujua mwisho wa hili swala lako litakuwaje. Lakini mwanamke utamueleza, atakwambia kwa hili kuaje, ukafanyaje? Ah, basi sawa. Lakini hayuko kufanya ile follow up ku umefikiaje, unaendeleaje,
utalifanikishaje, yani anaenda na wewe sambamba. Tunapomweka mama tusimwache mwanamke nyuma. Tukumbuke kwamba siku kadhaa tarehe 8 mwezi wa 3 tulisherehekea siku ya mwanamke duniani. Tulikuwa na mwanamke ni hivi, mwanamke ni vile, mwanamke ni nini. Leo tunawezaje kumkana wewe mwanamke hapo? Si kwamba tunamkana. Ah, yani nilitaka nijue nafasi ya mwanamke na nafasi ya mama. Mimi nafikiria hapo point inayokuja ni utayari kwamba mwanamke yeyote anategemea siku moja kuja kuwa mama. Lakini anatakiwa kama mtu anapokuwa kuna hatua anapitia. Kuna sehemu anafika na kuwa tayari. Kwa hiyo ukimkuta kabla ya ule muda wake, anaweza akashindwa kufanya kuwajibika kama mama. Hata kama hajapata mtoto, kuna watu ambao hawabahatiki kupata watoto. Yaani ule utayari kwamba tayari I want to be a mother, automatically anaanza kufanya vitu ambavyo mama anatakiwa kufanya. Kwa hiyo sidhani kama tunamkataa au tunamkana, lakini tunajaribu kukubaliana kwamba kuna wakati wake utafika, atakuwa mama. Ila kama ule wakati haujafika, hatuwezi kumlazimisha au kumbebesha huo wajibu wa mama. Okay, tuna mtu alikwenda mtakatifu. Pia kitu kingine, tuangalie, yani tuseme kama tunamtenga mwanamke na mama. Tuangalie kwamba neno kwanza mama limetokea wapi? Sawa. Neno mama kwa mazoea, nikisema mama kila mtu, yani kabla hata sijaanza kumuelezea mama, kila mtu anajua kwamba ni mtu ambaye mwenye mtoto. Si ndio hivyo? Kwa hiyo neno mama limetoka kwa mtu ambaye mwenye mtoto. Kwa hiyo hapa tutofautishe kwamba mwanamke ndio kwamba tunaweza kumsifu mwanamke anaweza kufanya hiki, lakini mwanamke anaweza kufanya hiki akafanya makubwa, lakini mwanamke always anasimama by side yake. Atasema atafanya mambo makubwa lakini kwenye side yake. Lakini tutamdefend kama mama, kama atasimama kwa ajili ya nini? Ya ile ataraise atasawa watoto, sio lazima wa watoto wadogo, lakini watoto atakao wa raise, labda sasa ame raise watu fulani, ame raise mtu fulani, amemfanya mtu fulani kafikia sehemu fulani. Sasa hapa ndo tunapata definition ya nini, ya mama. Unajivunia nini? Yaani unaposikia siku ya mama duniani unajivunia kitu gani? Ndomoje. Cha kwanza najivunia kuwa na mama njema. Safi sana. Karibu. Unajivunia malezi yanayopatia. Sawa. Karibu. Chapa kazi. Karibu. Muunganishwaji. Ninakosea, kinaendelea na moja. Sawa, mimi nakupa fursa pekee kwa sababu unajua. Naendelea kuelekeza, nakupa fursa pekee. Ongea kama hata mia ukitaka. Si hakuna best feeling in the world than being a mama. Yani mpaka nakuwa emotional. Ila sijui niseme nini. Yani mimi naishiaga tu kumshukuru Mungu kwa mama. Yani najivunia heshima. Najivunia Isan Hana, mpaka hata kwa Kiswahili nashindwa kuliweka. Yani sijui yani, ila na it's a feeling that it's unexplainable, unmeasurable. Yani endelea tu. Tukumbie na kujua mwanzangu hata alifai kukopa. Wa kwa neno moja mimi naweza kusema na sinisema na kujivunia upendo ama na kujivunia. Yaani na kujivunia ule uwepo wa mama. Najivunia. Mimi nasema maisha. Neno moja, maisha. Mwajivunia maisha. Maisha. Kwa mama ni maisha. Mama ni maisha. Sawa. Ni moja kati ya harakati ya kuexpress how we know and how we feel about our moms. Lakini pia Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu kina mama wote waliotangulia mbele za haki. Amen. Tukiendelea mjadala wetu, naomba sasa tuelekee changamoto wanazo kutana nazo wakina mama ni zipi? Zozote yani za kibiolojia tuziache sana, kwa sababu naepuka sana hicho kitu, kwa sababu hii tusipate ile ugongano kati ya mama na mwanamke. Changamoto ambazo anakutana nazo mama ni zipi? Wao kutokutambulika katika jamii kama kiungo muhimu sana cha familia na taifa kwa ujumla. Tunaweza tukawa tunatambulika lakini awa appreciate ule uwepo wa kina mama kuwepo. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inawakumba kina mama. Ikafikia hatua nikasema kuna vitu ambavyo natakiwa kuviamua
ili niwe mama bora kwa mwanangu. Lakini ilifikia tu mpaka nikaanza kumdisturb mtoto sababu akili yangu ilikuwa haiko seto. Haikuwa seto kwa sababu ya mambo mengi, ila haikuwa seto kwa sababu ya akili yangu. Kwani nafanyaje? Yaani majukumu niliona yalizidi wanawake. Nikaamua moyoni mwangu kwamba mimi nataka kuwa mama bora. Deep inside. Nisemea, kumbuka nilikuwa na miaka kama 19 hivi, nikasema mimi sasa hivi ni mama. Yaani nisema tena sentence moja kwamba mimi ni mama sasa hivi. Nikajikuta hadi uvaaji wangu ukabadilika automatically. Nikajikuta kuongea na watu majirani ukabadilika. Nikajikuta nikimwona mtoto yoyote amekosea, iwe ni mwanangu sio mwanangu, mimi nitadili naye. Iki umekosea. Nikajikuta nafundisha watoto wengine. Nikajikuta wadogo zangu na treat tofauti na nilivyokuwa na treat mara ya kwanza. Yote hayo ni baada tu ya kujitambua kwamba sasa hivi mimi ni mama. Even though mimi nilijifahamu baada ya kupata mtoto, lakini kwa umri ambao nilikuwa nao ni umri ambao ulikuwa ni wa mambo mengi. Yaani hiki nataka kufanya, niende chuo na mimi nionekane. Yaani ule umri wa kitoto, mtoto mambo mtoto yani yalikuwa hayajaniisha. Sote ni wanawake. Lakini ukitaka kuwa mama, yani umama ni kujitakuamua. Na ndio maana tuna mama wa taifa. Mke wa Nyerere tumuita mama wa taifa. Ana watoto wake, lakini kwa nini tumuite mama wa taifa? It's more than kuwa mwanamke, kujua majukumu yako, kujua nafasi yako. Nikijibu ile swali la kusema mama ana nafasi gani katika jamii. Nafasi ya mama katika jamii ni kujinvolve. Unajua sisi wanawake tuna kitu fulani ambacho ni natural, ulisema mara kwanza kabisa. Ambacho yani tuna uwezo, yani mwanamke ana uwezo kuona mbele zaidi. Mwanamke anahisia fulani hivi ambayo ndio inafanyaga hadi familia iwe nzuri. Yaani ana ule uwezo wa ndani wa kuweza kusimamia katika kila jambo. Yaani hicho ni kuamua tu kwamba sitaki kusimamia au nataka. Lakini kila mwanamke ana huo uwezo wa ndani kwamba mimi nikisimamia hivi, nikitaka hili jambo langu liende, linaweza kwenda. Kwa katika jamii, nafasi ya mama katika jamii, uwezo wa kujichanganya, uwezo wa kubring positive impact kama unasema dada, uwezo wa kufundisha, kuignore jambo ambalo umeliona. Basi tu haliniusu. Ukishakuwa mama unabeba vya wengine. Mama, na ndio maana ya mama ina haraka haraka mtu akiwaza anasema ni mtu aliyezaa, kwa sababu umama ni kuwa na kitu ndani, tumboni. Yaani ni kama kuwa na mimba ambayo hata kama una mtoto ndani, lakini kuna kitu fulani hivi ambacho yaani kinakusukuma tu. Yaani jambo linaenda sawa, utaongea. Sio nini na nini, kwenye daladala sio mtu kafanya hiki, yaani utajikuta tu umeongea bila hata kupanga kuongea. Lakini mtu ambaye hajaamua kubeba hayo majukumu ya umama, hata kama hajawa mama, ni mtu ambaye ndio tunasema wote sisi ni wanawake kwa sababu ni wake wa kike, si ndio? Lakini mtu ambaye ni mama lazima uwe una more than ujitambue. Na narudi kwa definition yangu ya mama ni nani. Mtu ambaye anajua nafasi yake, anajua wajibu wake. Sawa, ameingia deep kidogo, tumepata kujua mambo mengi zaidi humo ndani. Karibu Ashura. Asante. Mimi naona pia katika swali hilo kama kitu wa mama ni sawa. Kwa mfano, na mfano ambao ni hai. Na rafiki yangu ambaye alishawahi kupata ujauzito alikuwa kidogo umri haujafikia ile miaka 18 hivyo hivyo. Lakini baada ya kuendelea kukua na yule mtoto alikuwa majukumu yake alikuwa anayafanya, yaani kumnyonyesha mtoto, kumpalisha, kumuogesha, kumweka hivyo, anaenda anatembea zake. Yule mtoto alipozidi kukua kana anamuita yule mama yake, anamuita dada. Nikamuuliza kwa nini mtoto anakuita dada, asema nimfundishe kwa mimi bado sio mama, sijafikia kuitwa mama. Nikamwambia tayari hapo na nafasi ya kuitwa yeye mama, akasema bado siko tayari. Umeona? Kwa nini tayari wa kile kitu? Sawa sawa. Kwangu mimi mama namchukulia kama fundi seremala. Unajua kazi ya mama leo amekuwa mpishi, amekuwa nani naye. Bado wewe ungereji tuendelee. Huyu yani fundi wale carpenters wanaweza wakakuharibia na wakakujengea the same time. Watakuvunjia misitu huko wewe, watakujengea furniture, utaenjoy furniture, utasahau misitu. The same way tu mama. Lakini huko upande wa pili fundi seremala wewe huyo atachukua mti, atatengeneza something out of it ambacho tayari mwenyewe umetarajia. The same pia tu mama. Anapomchukua mtoto ni kama fundi anapochukua mti mbichi. Au hata kwenye ile jamii aliyopo, mazingira aliyoko nayo. Pale unapoanza ndio unapoanza na mtu wako mbichi, wewe ndio unataka sasa ukaushe, unajua unataka ukaoke kiasi gani, unajua unataka utengeneze kitu gani ndani ya kutoka kwenye ule mtu. Kwa hiyo mimi ndio naiona ni nafasi ya mwanao mama katika jamii. Kwa mama kazi yake ni kumomoa na kujenga, lakini pia kazi yake ni kutengeneza out of
yani ndio ile nilisema mwanzoni, kile ulichonacho unachokitumia ndio kama hivyo. Unataka meza, unataka kigoda, unataka frame, unataka nini, unatumia kile kile ulichonacho. Kama ni mwanao unamtumia huyo huyo. Nataka niwe na mtoto wa namna hii mbeleni, nataka mtoto wangu wa behave 1, 2, 3, nataka jamii yangu inayonizunguka mimi kama mama kwenye jamii iwe na mtu akifika tu ndio hizo. Tunarudi back kwenye let's say branding. Kuna familia nyingine ni ukiziona tu you can tell everything about them. Yaani unaweza ni familia na adabu, ni familia na heshima, ni familia imepanda imeshuka ipo hivi. Kwa hiyo wewe kama mama, ile ndio nafasi yako ku share kile ambacho unakitaka. Hiyo ndio nafasi kubwa inaona mama kwangu mimi. Tengeneza. Kama ni zege mama ni cement. Kazi yake ni kukoroga na kumwaga anapotaka vikae. Sawa sawa. Nafasi ya mwanamke ni ipi katika jamii? Nafasi ya mama katika jamii ni ipi? Mbaya. Naomba niongele nzuri. Hapana, nzuri tunazijua wote. Kila mtu anajua nafasi, atakwambia nafasi nzuri ampeleke mtoto shule, ampe maadili. Hiyo ni tunasemaga, sikujibu swali la mbaya. Kujibu tunasemaga hizo ni wajibu wa kiada. Wajibu mwingine tofauti na huo. Lazima tujue, hatuwezi kutibia kidonda kama tujakisafisha. Lazima tujue nafasi mbaya ya mwanamke, afu tujue tunadili nazo. Na zile tukishajua nzuri tunazijua tuziimarishe. Mimi kwangu sioni kama ni nafasi mbaya, ila zaidi sana naona ni impact mbaya inayotokana na nafasi ya mwanamke katika jamii. Kwa sababu mimi naamini nafasi aliyonayo mwanamke ni nzuri ya kujenga, lakini sasa namna anavyofanya mambo yake, impact inayotoka pale ndio inaweza kamba. Mama huyu anaweza akatengeneza jamii kwa nzuri, watoto wake wakawa wazuri. Lakini mama huyu anaweza asinyali namna atakavyofanya mambo yake ikapelekea jamii karibika. Kama mama yako akwambia mtu akutukane, mtukane, akupiga mpige, ukipigwa jiwe chukua na wewe pia, hauwezi ukawa unatengeneza. Bila anavyofanya impact yake ndio inaweza ikawa mbaya kwa jamii. Lakini nafasi ya mama katika jamii kwa mimi ni nzuri sana. Ni namna anavyotumia. Sawa sawa. Mimi napenda kumuona mama kama kisima cha jamii. Naposema kisima cha jamii au kisima cha kijiji fulani, tunaelewa kwamba kijiji kizima kinaenda pale kuchota maji. Sasa mama anakuwa je ni kisima cha jamii, lazima afikike. Kwa kama mama ana uwezo wa kufikika, na mama yote lazima afikike, ili mtoto aje akuombe mama nahitaji maji ya kunywa, lazima ufikike. Kama una sifa za kutokufikika, kama hauna unyenyekevu, na kusema kufikika na maanisha uwe angalau na unyenyekevu. Mtu, kuna nyumba nyingine tunaona jirani anahitaji hata chumvi, hawezi confess mama. Ataulizia baba fulani yupo. Akiambiwa hayupo, atasema basi shida yenyewe sio ya haraka sana, lakini ukweli ni kwamba shida ni haraka. Lakini unakuta mama hafikiki. Sasa sifa kubwa ya mwanamke ufikike. Uwe mnyenyekevu. Manake kinyume chake usipokuwa hivyo, tayari matokeo yake hayatakuwa mazuri. Kwa sababu tunaona hali ya wanaume kama baba ni ngumu kidogo, mwanaume kila wakati kufika kumuona akiwa nyumbani. Mara nyingi hata wao wanaondoka kwa kuwa wanamwamini mama ana uwezo wa kuiendesha nyumba. Wanawake tunapokuwa mama tuna nafasi kubwa sana. Yaani kubwa kidogo zaidi ambavyo mwanaume anakuwa. Mwanaume anakuamini, anakuachia nyumba, yaani ni baba anakuachia nyumba. Manake anapokuachia jamii na kuzunguka ili kufaidi, ni lazima waweze kukufikia. Hauwezi ukaitwa kuwa mshauri kama mama kama hakuna ambaye anaweza kukufikia. Kwa hiyo jamii itaanza kuona faida yako kama inaweza kukufikia na kuweza kufaidi kile kitu ambacho jamii inahitaji kutoka kwako. Kwa nafikiri nafasi ya mama kwenye jamii inayomzunguka inakuwa kwa namna hiyo. Mama anakuwa ni kisima, watu wanaenda kuchota vitu pale kwake. Kwa hiyo shida zinatatuliwa kwa yule mama, kwa sababu tu ni kisima pekee ambacho kipo kwenye ile jamii. Sawa.